Asante, asante sana my friend. Na ndio maana tunasema tumetenga bilioni 10 tujaze hizi balloons hewa. Hama na unagani my friend? Na kila kanisa itakuwa na binguni yake. Hama na unagani my friend? Sasa nataka kumkaribisha mama watoto wako wapi? Wapi nduru ya mama watoto wana mama? Yuko shai, unaweza rudi. Ndio maana anasema kwa hii kanisa wacheze ile ngoma ya my friend. Ama namna gani my friend? Yeah. Weka hiyo ngoma. No Billy, I haven't done that girl since my wife died. There's a whole crowd of people out there. You need to learn how to do this.